mahinda tondore iyo line isionekane eh opoa yes how are you hello what's happening today hey well leo ni ile day yeah na umengara kungara today is a blessed day for kabisa, you kabisa kabisa mm-hmm. One message to your fans nawaambia leo to support Daudi kabisa na sini yake the upcoming song tunaenda launch so akuje to support unajua hiyo wimbo eh vibaya hebu niambie stanza ya tatu ya tatu guy so wacha niimbe chorus unajua age korone korota nigwerire ria muno dore kera tainegeke baby gutikana kie ni niho ya daneda kore ada na hedio are waniho ya neire goro ya kwagekeno na naweza kuwa artist eh unaweza kuwa artist one word for your beloved husband nampenda sana and no matter what we'll go down with him or I will go up with him lakini atuombei kuenda down of course that is not our prayer but pray nikum show yani I'm with him for better for us yes wow penye tu wako akiona hii kitu atasikia roho vizuri exactly who's your makeup artist anaitwa Vanessa yes social media handles zake hivi Vanessa Faces. Faces by Vanessa. Okay. Yes. So watu wamtafuta. Eh. Hata wanaona tu. Wataona hapo hivi wanaona hiyo kitu iko sawa. Pigia au kademu. Atakufanya mambo. Sawa. Asante. All right. Okay.